Hadithi ya mzimu wa kijijini. Zamani za kale palikuwa na kijiji kidogo kilichozungukwa na misitu minene na milima mirefu. Kijiji hiki kilijulikana kama kijiji cha Lumbuka. Watu wa Lumbuka waliishi kwa amani na walikuwa wakilima, kuwinda na kufanya biashara ndogo ndogo. Lakini kulikuwa na jambo moja la ajabu. Kila usiku wa mwezi mpevu, sauti za ajabu zilisikika kutoka msituni. Wazee walikuwa wakisema kuwa ni mzimu wa Bibi Nyasimu, mwanamke wa ajabu aliyewahi kuishi kijijini humo karne moja iliyopita. Walidai kuwa roho yake haikupata pumziko baada ya kuuawa kwa hila na wakuu wa kijiji kwa tuhuma za uchawi. Watu wengi walikuwa na hofu kubwa na waliepuka kwenda msituni usiku. Lakini kijana mmoja jasiri aitwaye Jabari aliazimia kujua ukweli. Siku moja wakati wa mwezi mpevu, aliingia msituni akiwa na taa na hirizi aliyopewa na bibi yake. Alitembea hadi katikati ya msitu, mahali ambapo sauti za kulia na kuimba kwa huzuni zilikuwa zinasikika wazi. Ghafla, upepo mkali ulivuma na kivuli kikubwa kilijitokeza mbele yake. Ilikuwa ni mzimu wa Bibi Nyasimu. Jabari alitetemeka, lakini alisimama imara. Alimsalimia mzimu kwa heshima na kuomba kujua kwa nini bado anaishi kati ya dunia ya walio hai. Mzimu ulizungumza kwa sauti ya huzuni, niliuawa kwa uongo. Haki yangu haijawahi kutendeka. Mpaka pale ukweli utakapojulikana, siwezi kupumzika. Jabari aliahidi kufanya kila awezalo. Alirejea kijijini na kuanza kuchunguza historia ya Bibi Nyasimu. Aligundua ushahidi wa uongo uliotumiwa kumhukumu. Kwa msaada wa wazee wachache waliobaki, Jabari alikusanya wanakijiji na kusimulia hadithi ya kweli. Kwa pamoja walifanya tambiko maalum msituni, kumuomba msamaha mzimu wa Bibi Nyasimu na kumkumbuka kwa heshima. Tangu siku hiyo, sauti za ajabu hazikusikika tena na kijiji kilirejea katika amani. Lakini hadi leo, watu wa Lumbuka huamka kila mwezi mpevu kuweka maua msituni, ishara ya kumbukumbu ya mzimu wa kijijini aliyeleta ukweli kwa njia ya hofu na matumaini. Mwisho. Ukihitaji hadithi ndefu zaidi au ya aina fulani ya mapenzi, vita au kifalsafa, niambie.